Unapiga mswaki kila siku na bado kinywa chako kinatoa harufu mbaya? Kulingana na tafiti za kisayansi zilizofanywa na zinazoendelea kufanywa, imeonyesha kuwa ongezeko la matatizo ya meno linahusiana moja kwa moja na ongezeko la matumizi ya vyakula vya sukari. Ili kujenga afya ya kinywa chako, unashauriwa kutumia dawa ya meno ya Dr. TS kutoka BF Suma. Dawa hii haina kemikali ya aina yoyote na imetengenezwa na virutubisho lishe ili kuimarisha kinywa chako. Dr. TS husafisha meno, kuondoa unjano, ukungu na uchafu sugu kwenye meno. Lakini pia huondoa tatizo la kutokwa na damu kwenye fizi na kujaa kwa mate mdomoni mara kwa mara. Dawa hii inaondoa harufu mbaya ya kinywa. Hulinda kinywa na meno yako dhidi ya maambukizi.